So leo hakuna kazi nimekuja kufanya. Eh? Leo nimekuja tu nijue CEO anielekeze vile mambo iko hapa. Unajua wakati rais alituteua na huyu ndugu yangu Benson alisema mureport immediately tarehe 17. So sisi tumekuja hapa na hatuwezi kuanza. Unajua mtoto hawezi kuzaliwa siku ya kwanza na unamtarajia aanze kukimbia. Sisi tutapata ma reports, tutasikizana polepole na hao wakulima hata si wengi, tutaona namna tutawasaidia katika kutatua shida zao. Nia yetu vile tumeongea, nia yetu tunataka tuwe na mabadiliko hapa. Tunataka wakulima walipwe, tunataka wafanyikazi walipwe, tunataka madeni yote ambayo iko hapa imalizwe. Hiyo ndio haja ya kuwa hapa. Na muelewe kwamba sisi si ati mtu aliokota tu sisi. Mtu kama rais amechunguza, amesema hiyo Nzoia tupeleke huko nani. Yule mtu tunapeleka lazima awe ni mtu anaelewa shida za Nzoia. Hiyo ndio kusudi tumekuja hapa. Kukuja kwa board ni kitu ambaye tumekuwa tukitarajia, tumekuwa tukiuliza kila mara kwa mara. Tupewe board ndio tusaidiane kwa kuendesha kiwanda. So ni furaha yangu kubwa sana siku ya leo tangu tusikie hiyo ujumbe last week.